Yes, habari. Nani ndio anauza hii hii plot hapa? Kuna mtu ambaye anataka anauza. Nani ndio anauza? Namba ndio. Lakini mwenyewe ni nani? Ni Mwafrika, ni Msomali? Mumeru. Ni Mumeru. So anauza hapa? Okay. So anakujanga. Ukimpigia simu anakuja tu hapa. Anakuja. So bei ni kama ngapi? Amepana bei? Hawezi kaa. Ako tu within, so nimpigia simu. Haya, sawa, tutafanya hivi. Niko tu hapa karibu. Ya, so nitampigia simu. Yes, habari. Vitunguu dozaje? Hilo ni 100. 100. Na garlic? Ni 20. Ni 20, eh? Oh, sawa basi. Na ndizi? 10. Eh? Moja 10. Moja ni 10, eh? Haya. Sawa. Asante. Thank you.